You call me Miss Butch. Ukienda zako najiweka boss. Mimi boss. Sina lonely life. Nina happy time. Yeah. Every day of my life. Ni ma drama mob. Usinione sina class. Naishi kama star. Shebe nyingi kwa himta. Kama love na PR. Anti-boss. Kyle, say hi to mommy. Hey, Kyle. Wait, what's up? Mommy. Dubai is great, but I barely have much time to do shopping. Oh, really? But remember, I know you like shopping. You can buy the whole city. Relax, you worry too much. Anyway, we've missed you. So when are you coming back? In 2 days, I should be here. Baba, get here. Nataka nichukue mtoto nikampea chakula. Haya. Huyu ni mama kialia kwa TV. Ananiona. Habari yako? Hi Shiro. Habari ya kazi? Eh, mzuri sana. Aki si unakaa mnono kwa TV. Gai. Anyway, unaangalia mtoto vizuri? Namwangalia vizuri mama kialia. Utajua lini jina la mtoto ni Kyle. Hey, hata nimekuja kumchukua nikampea chakula. Sikusikii, unanisikia? Acha niongeze volume. So unafanya nini wewe? Sasa ndio umezima laptop. Nimeguza stima kapotea. Si nikwambia hii laptop usiguse. Una masikio wewe? Hebu toka hapa. Pole. Chukua mtoto. Kiarie kuja. Baba anakushtua. Pole. Mama kiarie si anakaa mnono kwa picha. Hebu toka hapa. Hii kwa hii TV hata mtu anaweza sema ni sister ya si pro rafiki yangu. Ni mnono sana. Ambia baba bye. Bye. Hey, acha nimpe karuji. Silpi. Silpi. Nina. Hebu kuja. Mujudu. Sasa hizo ni majina gani unanibandika? Sasa Sleepy. Na kukalia mtu analala? Sio Sleepy. Silpi. Si inajaribu kupatia jina ki.com kwa digital. Sasa hata kama ndio Sleepy ndio nini? Wacha tu nikubali kwa sababu hiyo ndio kitu inakufurahisha. Sawa. Unaweza nitengenezea smoothie nasikia njaa na mwana diet. Ha? Ango? Ya smoothie? Hiyo sasa ndio gani? Unajua lugha yako si rahisi kuelewa. Ai Silpi, si nilikuonyesha jana. Weka tu maziwa na mandizi na avocado na ice cream kwa blender, alafu you put it on for 3 minutes. Yawa mojo jojo yawa. Sasa hiyo blender na sijui hata kutumia bado. Ai, now when will you learn? Si nilikuonyesha jana. Just put all those things in the blender, alafu washe. Sasa mojo jojo. Na mimi hata sijui kutumia hizi. Mandizi, avocado. Hakuna avocado.
Shiro, poa. Mama. Poa, sinataka kuweka simu kwa moto. Eh. Gari, haya, karibu. Eh. Shiro. Kumbe na umenona? Wacha. Umenona, Shiro. Gari, ya kiusi niambie. Uneme natoshana na nani ni siprosa? Ah, we ni mrembo. Akiwe, akiwe, nifanya mrembo. Kaisema. Sina maneno Shiro. Sasa. Tu ni makazi tu hata nimemaliza kupanguza huku maana. Naona. Usishikashike mtafu. Eh, na umeshika kazi haraka. Hebu acha nikuulize. Na mdosi yako. Yuko ngambo bado? Hebu kaa chini nikuelezee. Mimi leo nimeona maajabu. Nimejionea World Book of Records. Kati mate mama Kiaria alikuwa anaongea kwa TV wakiwa na baba Kiaria. Wacha. Mimi nakwambia ni maajabu. Mimi gani Shiro sijaiona. Nimejionea hivi na macho yangu yakiona. Sasa Shiro, mbona hii TV ionyeshani? Yes, unajua inaonyeshanga zile za ngapi? Ah, wewe. Mimi hata siwezi iguza. Kama leo niliguza kompyuta ya baba Kiaria, ikazima. Mimi naguza vitu zinazima. Wewe? Ni stima. Wacha nikuangalie hii. Hii ni mambo na aerial. Sawa? Wacha nikuangalie. Sasa fanya hivi. Wewe? Wewe angalia tu TV, sawa? Haya. Wewe angalia tu hapo. Sawa? Mtengeneze hata maybe atakulipa. Angalia tu, sawa? Haya. Haya. Kwa hapo nje. Haya. Ya mabati. Iko sawa? Sawa. Nini? Nisi change? Ngoja. Angalia tu. Sasa iko sawa? Sawa. Wacha. Nini? Inua tu. Na sasa? Ah, bado. Weka kando sasa. Na sasa? Inue juu kabisa na mikono yote. Unajua nini kisahani? Inua vizuri. Wewe wacha wasi, wacha uoga, nitakutengenezea. Uoga ya nini na ni mimi naona? Imefika 850. Ah, italipa mwisho wa mwezi. Ni mama si anapenda madeni. Mimi bora kitabu iko. Ujue ikifika dhao pap sitakuongezea deni nyingine. Hapo nakuelewa Njeru. Leo madha alipata wageni kwa ghafla na sukari ilikuwa imeisha. Ni madha kwangu amejipanga. Sasa fanya aje? Wewe nipe nusu kilo. Alafu kwa hiyo book uandike bei ya kilo moja. Alafu hiyo dai juta gawana. Wewe ujanja ndio ulipenda. Lakini ukishikwa. Ujue mimi siko. Sisi shikwa, nashikwaje? Aya. Sawa. Ndio ajuna kamia, asiati nimesahau. Bwana Jero? Yes. Nzuri. Habari ya kazi? Nzuri sana isipokuwa wateja walipi. Unamaanisha? Hawa watu wanaishi kwa hizi majumba mazuri mazuri, wanachukua vitu on credit. Wewe unacheza na Nairobi. Maisha huku si vile unavyofikiria. So naona niko na kabiru hapa kakuniboost. Hapo kweli. Na sasa kuhusu hii biro yako. Unajua kuna vile ulinisaidia nikapata kazi.
nilikuwa nimefikiria kaidia kingine. Mhm. Ah, vile tunaweza fanya kubusti hii biashara yako ya biro. Hebu niambie ni idea gani hiyo? Hebu kwanza nikuulize Facebook yako inaitwaje? Hai, mimi sina hiyo Facebook. Bwana Jero, itabidi umefungua Facebook. Unajua wafanye biashara wengi wanatumia hii mtandao ku advertise wateja, kupata wateja. Wachana na hii nini, analog advertising ya kibao ambacho kimeandikwa, uliza house girls hapa. Na huyo Facebook ni nani? Bwana Jero, Facebook si binadamu. Ni mtandao wa internet. Ndio. Ile vijana wanatumia kuongea pamoja. Na saa zingine kuweka mambo mabaya huko. Nimesikia vile internet iko na ukorofi. Ah, Bwana Jero. Washa kuniagusha. Internet ni venye tu unaweza itumia. Wengi wanaitumia kufanya biashara. Niko masikio sana. Lakini nitafunguaje? Ni kitu ya kama how long hivi? Ah, Bwana Jero. Usikue na wasiwasi. Hii ni kitu ya 1 minute. Na hiyo itafanya kazi yako ikuwe serious. Unajua tutafanyaje? Tutapika wasichana. Wafanyi kazi wako. Pisha. Na hapo chini wanasema Jero virus is the best. Hivyo tu? Yeah. Na ni nani atanifungulia? Ah, Bwana Jero, usikue na wasiwasi. Mimi ni mtaalamu. Hebu leta simu yako uone. Una simu? Bwana Jero. Mhm. Itabidi utupe hii simu. Hey, tafuta simu ambayo inaweza safu internet. Hizo ni expenses unaniongezea. Mm. Bwana Jero. Nimejua kenye tutafanya. Usiku na wasiwasi. Sasa mimi nitakufungulia account. Na unaweza itwa Manjaro. Ha, hivyo tu? Hivyo tu. By the way, unaweza pata computer kwa niba. Eh, hey, kwa mwingi kuna computer. Ah, hapo sawa Bwana Jero. Si unajua hawa wasikia na marafiki zako. Niliona huko mtaani. Si tunaweza tumia hao. Si ni marafiki zako? Ah, tena sana. Nitawaelezea. Ni kama kina Shiro, Siprosa, hata Cosmos tunaweza tukamweka hapo. Ah, sasa hao Bwana Jero. Hao ndio watakuwa kwanza kupigwa picha. Sasa fanya hivi. Washa mimi niende nishukue kamera. Tukuo tumioga na sawa watu. Ama namna gani? Sawa. Tukutane hiyo masaa. Haya, sasa Bwana Jero. Asante. Asante pia. Antibus. I just sent a text. Did you get it? Oh, yes. That I did. Though I can say I perused it hurriedly. OMG. Who says perused on a date? We need to lighten you up. I'm all yours. You could order for something. Waiter. Yes. Good. I'm starving. Can I have a chocolate fudge sundae and a slice of black forest? I thought you said you're hungry. This is hungry. Maybe later I can order for a milkshake. At least they have Wi-Fi here. I'll just update my Twitter. It'll just take a second. No problem. Go ahead. Twitter. Prime Cafeteria. Thumbs up. Nice service. But I'll just take a pic of this cake and WhatsApp my girl. You must have an active life. Huh? Not so much. Not like my friend Andrew. He's all sorts of social. He's all over social media. Well, you must have to teach me some tips. I'm trying to catch up with the new technology. Oh, don't
be scared. At least you have me now. Just go with the flow. And you have a good phone. You can do all sorts of things with it. I know, this is a perfect moment. Let's take a selfie. What is a selfie? A picture of yourself? Oh. Here, let me show you. That will be enough. That's okay for now. Oh, come on, I have to get the right angle. We don't want the wrinkles under your face to reflect on the camera. Hi, Jeff. Hi, my guy. It seems you guys in the middle of something, you know? Actually, she was just trying to update me on the latest technology. Oh, really? Something to do with selfish? A selfie. Oh, selfie. Oh, all right. Oh, I'm Maingi. Nice to meet you, Susan. All right. I think you guys have to excuse me because I'm rushing for a business meeting over there. Okay, Maingi. We'll see you, Maingi. All right, see you. Run along. Have fun. Cheers. No, thanks. All right. Now, I'll just upload this on Instagram. And there. Wow. Does that involve people seeing the photo? That people can comment on it. I'm a rather private person. Well, not anymore. Not as long as you're with me. Come on, let's dig into my cake. Amos? Yes, ma'am. Mwenye ni bag? Ndio hii hapa. No, si hiyo. Ile nyingine ya brown. Acha nikwambie. Unajua maliko? Ndio. Haya, sawa, rakisha. Ndio hii hapa. Okay, thanks. Nimeitafuta tu sana. Haya. Karibu. Ni nini hujatengeza hizi cushions hapa? Ni vile ulikuwa umeka. Keti. Sio usiku nataka kusambua. Sawa, nimetoka kidogo arrange nyumba. Sasa, usikue na wasiwasi. Kazi itakuwa barabara. Around here, somewhere. I've just seen her check into Foursquare. I give up. I won't even ask what that is. But don't you think maybe you should switch off your phone so that we can talk? Oh, you feel left out. Why don't I use the washrooms and then we can talk? Okay, run along. Unajua nini?
Ninataka Manjero hiyo Facebook yako. Kwanza ukuwe smart sana. Ninataka si proza ukitokea. Ah, unashukuriwa. Sio bali haraka sana. Amos. Siwezi ngoja. Sitaki wadoso kiwaona. Mnakuwa blacklist. Surprise! Hiyo. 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 Yaro huyu. Sasa Shiro. Na mtu wake asihibe. Haya, hakuna mtu atachukua. Haya, sasa nataka tufanye hivi. Nataka nishukue kila mtu picha yake kwa position yake. Position. Kila mtu position yake. Lakini kwa saa hii nitaanza na Manjero. Nyinyi endeni huko mkitalisha. Mkuwe smart. Mimi niko masaa kabisa. Unataka kunipiga nikiwa wapi? Ne, just hold on. Mankinene. Wewe, si wewe ndio mdosi? Yes. Nasi unafaa kuwa na suit. Na coat. Reset. Maia maige. Hata itakukalia vizuri kuliko mwenyewe. Ah, hapo sawa Shiro. Manjero. Yeye imekufaa kweli. Shiro. Si wewe hata mimi pia kidogo. Hata unataka. Maisha. Na hii suit. Hata hajaivai nitoka Dubai. Ah. Shiro, na usisahau si process. Hata yeye anataka kuwa smart. Sasa nini nataka mwende mujitarishi. Mwende huko mujitarishi huko eh. Wacheni nianze na the boss man, Manjero. Sio. Amos. Eh. Na nikuulize. Sio itakuwa ni kusema uongo. Si prosa. I can't until you make it. Ano. Yeah. Fiction. Eh, video hiyo. Sasa ni mkoge haka kidogo. Yaro kuyu. Sasa wewe Manjero, nataka ukae nikao kwa ofisi. Nataka ufungue laptop eh. Unajua wewe ndio the boss man. Yeah. Fungua laptop. Sasa sawa. Na alafu fanya nikao na type. Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Go! Ndiyo nataka eh? Tiga hii. Haya, tuende kasi. Tuende. Ah, hako nika moja. Siprosa sasa, hiyo jine. Haya, sasa. Na uiname eh? Uiname. Siprosa washa kunipimo, kwa ni unafagia hewa. Inama. Kidogo tu. Haya, tuende kasi. Hiyo hiyo. Sasa wewe, unajua urekani. Utakaa kwa kama uwe hiyo. Mwanchi. Zero. Mama hapo koja kwanza. Jero hii tunashukua. Twende go. Unaona hivi huko? Eh, koja. Sina una kwaswa. Right. I'm arriving in 90 minutes. Gashi. Sasa nataka kushaka kale ka group eh. Haraka eh. Eh, soga wanafanyaka hivi. Kuja. Fanya haraka. Haya. Wherever. Nini nendelea hapa? Pameiba nguo zako. Shiro. Pameiba. Yes. Mpaka nguo zangu. Nini nendelea hapa? Who the hell are you? The hell. Mungu yu mwema. Hallelujah. What's going on here? Yu mwema kwa. Are these people crazy? Shiro! Shiro! Antiboss.